Niliambiwa na mzee wa mtaa ambaye ni mmoja kati ya wale wa community wenye wana volunteer kwa mambo ya community. Akanieleza kuna familia ambao wako na changamoto. Nikatuma watu wangu wakaja wakaona, nao wakawa concerned sana. Na siku ya leo nikaamua acha nikuje niwasaidie. Ingawa tumesunguka tukiwasaidia, wamekuwa wakiwasaidia kwa hiyo mambo ya dudu. So siku ya leo niliamua acha mimi mwenyewe nikuje mpaka huko. Nilipokuja huko siku ya leo nimepigwa na mshangao sana. Kwa sababu sikutarajia yale nimeyaona. Nimeona hao wakazi wa hapa wamepitia changamoto kubwa. Paka mimi mwenyewe nikajihurumia. Ni kwa nini singesaidia wakati mwingine? Kwa hivyo mimi nimejaribu kusaidia penye ninaweza.